Walimu wetu jamani, walimu wetu.
have a song to dedicate to our lovely mom. The song goes, Shukrani zetu ni kwako mama, ulipokuja hapa Miluki, kakubali kutulea sisi watoto wako, wakubali kutufunza ili sisi tupite. Mtu kama wewe mama tumtoe wapi, anayevumilivu kama wako mama, ama tumtoe wapi, anayeweza timiza ahadi ambazo Bwana amekuagiza. Mungu amekuchagua wewe mama mmoja, kwa kuwa amekuona wewe ni mwezae. Kiongozi shujaa, tena mwenye upole, Mungu aliyekuleta amekupa akili. Endelea na kazi yako, we mama kaza mwendo, maana zaadi yako ni kubwa juu mbinguni. Watoto wako sisi so, tunarudi chini yako, miletu kwa Mungu sote. Ili mama akakupe maisha marefu, ili ukae nasi, akupe baraka zote, ubarikiwe. Mtu kama wewe mama tumtoe wapi, anayevumilivu kama wako mama, ama tumtoe wapi, anaweza timiza ahadi ambazo Bwana amekuagiza. Mungu amekuchagua wewe mama mja, kwa wewe zai. Thank you. Kumenda skuli.
Vikosa makofi jaribu. Jaribu vikosa makofi. Mhm. Watoto hawakuumbiwa mfupa. Cheki hiyo. Inampita mfringo wa 360 degrees. Au vipi? Wow. Mwalimu hii sabati unahitaji kombas. Ndio. Wewe. Ayayayayaya. Makofi ya mvua.
mwanangu. Nitakupa mwanangu kipenzi. Oi hapa pesa mwanangu. Baba, ukienda shuleni usome na bidii. Ndio baba. Mama, toka hapa. Shika fagia, nataka ninayofanye. Nataka ninayofanye. Akisha, akisha. Unazuia, fanya ona hapa. Hapa. Achana nayo. Nenda shuleni. Ukipita pale, make sure hauli sawa. Nenda. Baadaye, siku iliyofuata Fatuma alielekea shuleni. Aliporudi, alikumbana na genge la marafiki wabaya lililoongozwa na Brayo. Manze na kuambia rada imeiva ini four manze. Cheese na kuambia ini yangu cheki wewe bana waje Brayo tunaju.
mke wangu? Mademu wangu. Haujaanda chamcha? La hasha, nimeshaanda. Nikaletee nataka kula, nasikia njaa sana matumbo. Asante baba. Mama pesa hizi hapa. Sawa, niko nataka nenda sokoni ukaniwe chakula sawa? Nimekupa dakika mbili. Kimbia. Baadaye, Fatuma alipofika nyumbani sokoni ambapo alikutana na Brayo miongoni mwa marafiki zake wabaya. Nao walimchanganya na kumpeleka kwenye klabu. Tazama. Sijira spoiler for three. Tuko na leka boss kudunda kudonjo. Zantu kuona tuko juu ya mangango. Magode chok na ile kwela no no no. No uku ndo haga na haga. Bigi baba wa baba sana kwanza mabaja. Ziwa nifisha raga. Cheki nipo kante. Yani for money unatambu na kuna M1 majakam. Sasi na kushu wa champe. TFWP what the F do you mean? Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Thank you.
analia. Baadaye genge lake Brayo lilipokamatwa, Fatuma alizalia na miezi
shule hii, mkaribisha nyinyi wote katika shule hii ya Miluki Girls. Feel like you are at home, because this is home of our students. Nataka kuchukua kwanza fursa hii kumwalika a representative from the Students Council akuje anene jambo. Deputy Principal present, our principal, distinguished guests, parents, teachers, and my fellow students. Good morning. I like to thank God for the 5 years brought us, and I like to thank all of you who have spared some time to come to honor our event of our school. I don't have much to say. You'll hear much from me later. Have a fantastic day in our school. Naitwa Mahan Sami. I teach math physics, present form fours. Mahesabu na kemia. Wakulwa Rogers, Kiswahili history, mpawidhi wa siku ya leo.
So as our motto is St. Paul's Miluki, the discipline excel and ever improving. Now, in the category of our sub-county in Kimaiti, public schools, we were number one. Public girls' schools, we were number one. Overall, we were position two because Mount Carmel scored a mean of 6.02 in the ACSE exam. Now we managed to take 40 students straight to the university. So we are expecting much to do much this year. In the category in the district, the larger Bungoma County, we were school number 35 out of around 390 something school, around 400 schools. Hey, my coffee is waiting. So these teachers that you see around here, they work for results. They don't work for money, but they work for results. And our students, as you can see them, they are disciplined and they are ready to go. So this year, with all the support that we are sure of getting from you, we aim to score a mean of 6.3. My candidates, where are you? Can you stand up and tell us we are ready for that? Ready for that. Good. School, motivate us, stand with us. Now we have got very humble facilities in this school. Like a special guest to introduce them. There are two and they are called deputies. One, Madam Caro, she will say something, but I'm just introducing for the sake. Madam Caro, when the other Madam Helen left, who was TSE appointed, I appointed Madam Caro to assist. So she was a deputy since February. Internal appointment. Then last month, we received Madam Catherine from the TSE. She was posted here, and I decided to retain both of them as my deputies. That is why they are standing, two of them. Kaka mbalimbali, wazazi wetu, walimu wenzangu, wanafunzi, hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina ninaitwa Caroline Simiu, jinsi mmeambiwa. I am the deputy in charge of academics. Ningependa kusema hivi kwa wazazi wetu, ya kwamba jinsi mmeambiwa, last year tulikuwa na mean score ya 5.9. This year we have a target of 7. And we are calling for your cooperation. We are calling for your support. Support ambayo tunaita kutoka kwenu wazazi ili tukaweze kufika mahali hapo. Ni kwamba katika hii shule tumeweka good programs in place. Ambazo kama wewe mzazi utaweza kutusupport, itasababisha tukaweze kuingia katika hiyo mean ya 7. Support ya kwanza, utakapolipa fees ya mtoto, ama wakati mwingine kama hauna fees yote, ukuje katika afisi ujieleze ni jinsi gani utaweza kuishughulikia ili mtoto huyu msichana abakie shuleni. Nina amini ya kwamba tutaweza kufika katika ile alama. Jinsi maigizo yameendeshwa mahali hapa, wanapoenda kule njiani, kuna hyenas ambao wanawangoja. Kwa hivyo, ukuje na mkakati maalum wa kuweza kuwaweka katika shule na tutaweza kufurahi. Kitu cha pili, ili kuweza kurun these programs, tumeweka in place mzazi utupe tu remedial fee ya 1,000 na utupe motivation ya 1,000. You are not asking for a lot of money like in other places. Please support us so that you are able to give your girls the best. Especially on Wednesdays, the teachers will be able to spare some time for you.
the subject teachers, just check whatever they have posted in a given subject. Kuja tafuta mwalimu yule, tuko karibu, tuko hapa kukukaribisha wewe na tukaweze kuchat a way forward for our girls. Apart from just giving them the goodies today, pia kaa chini na yeye, revise those targets. Na umuulize ya kwamba kama shule ime target 7, target yako ni ipi? Challenge the targets of your girl and you will be helping us to give you the best performance out of that particular girl. Once again, welcome in St. Paul's Miluke Girls. Kwa majina naitwa Catherine Sitati, mwalimu wa historia, naibu wa mwalimu mkuu kitengo cha utawala. Nashukuru Mungu sana ni kwa sababu ya fursa ambayo amenipa kuhudumu katika shule hii ya St. Paul's Miluki. Nimekuja mwezi jana kama vile mwalimu mkuu amesema, na niko tayari kuungana pamoja naye pamoja na walimu wenzangu, support staff and students, kuinua viwango vya shule hii. Ningetamani sana ya kwamba kama Miluki Girls, kama vile tulivyo na nia ya kupanda, tuendelee kupanda. Jambo la pili ningependa kusema ni kwamba upande wa nidhamu, nimekuwa hapa muda mfupi sana, lakini eneo kubwa ambalo nimeliona linatukera hapa ni vile mlivyoliona katika huo mchezo wa kuigiza, mimba za mapema. You can imagine I'm only less than 2 months, lakini nimehandle like 3, 4, 5 cases za mimba za mapema. Kwangu naliona jambo nyeti sana, labda ni kwa sababu nilitoka shule ya vijana ambapo sikuwa nakumbana na maneno kama haya, lakini hata hivyo natumai ya kwamba rate yetu hapa iko juu. Kwa hivyo ningewaomba sana wazazi ya kwamba tushikane mkono tuweze kulea hawa watoto katika nidhamu ipasavyo. Mtoto aelewe ya kwamba akiingia shule kidato cha kwanza, yampasa akamilisha haya masomo. Kwa hivyo tuzingatie sana maeneo hayo ili tusipoteze watoto wetu kila mara njiani. Licha ya kwamba tunaruhusu wengine waweze kulea mimba zao wakiwa shule, lakini unaweza kubaliana nami ya kwamba mtoto wa aina hiyo ashapoteza morali. Hana motisha ya kusoma ni kwa sababu kuna kitu ambayo inamzuia kusoma. Kwa hivyo tusaidiane sana sana mahali pale ili tuweze kufaulu. Otherwise, upande wangu nasema nimeshukuru sana kwa makaribisho ya St. Paul's Miluki, haswa kabisa pia kutoka kwa hali mashauri ya shule hii. Tuko pamoja na Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Haemba Kennedy, ni mwalimu mkuu wa St. Peter Siboti. Na vile mwenzangu amesema, ni chairperson wa Kesha Kimaiti sub county. Ningependa kusema tu neno moja mama wili. Wacha nianze na wanafunzi, my guys. I want to say that you are in the best environment, you are in the best school. And therefore make use of the opportunity you have been given by your parents, because the only reward you can give back to your parents is for you doing well in your exams and you prepare for a future life. I know the deputy has said something here, was not here from the start when she talked about some of the challenges like the early pregnancies. That's an issue that we should avoid, because they say there is time for everything. Right now, focus yourself on academic work. These other things will come. You are like a fruit. And in most cases, a fruit is well eaten when it's mature and it's ripe. I want you to look at it. Not ripe.
So whoever approaches you and wants to misuse you, tell him or tell him ya kwamba you are not yet ripe. Are you getting me? Yes. Tell him that you are not yet ripe. And tell him that it's time for everything. Then concentrate on your academic work. And I'm very sure you will make this community proud, you will make your parents proud, you will make your teachers proud. All of you to have welcomed me in Minuki Girls in January. I'm 1 term old, 1.5 term old here in Minuki. I'm enjoying because you welcomed me well. Now I want to give you the status of the school, how it is. We have a population of 444 students. We have a total of 20 teachers, 20 TSC teachers. The teachers you saw here, 20 TSC teachers, 12 men and 8 female. I have others on board because these girls, all the subjects cannot be covered with just 20. The CBE, we are supposed to have 26. So we have more on board. On infrastructure, as the other speaker said, we have only 3 permanent classrooms. 3 permanent classrooms. The rest of the classrooms, 9 of them, are semi-permanent classrooms. That is how our school is. 9. They are semi-permanent, and I had even told the students that when you come, go and see those classrooms where your girls sit. They are forced to sit under the trees when it is very hot. So that is the state of the school. We have 1 permanent laboratory which is not equipped. We have 1 library with books in the store. 1 library with books in the store. It means the library has not even been furnished. It is 1, but books are kept in the store. A library requires that books are hung so that students can see and pick and read from there. We have 1-storied dormitory, which hosts almost all, and another one, an old building, which is also hosting a few, like 50 of the girls. So we have 1 good one, another one is a bit old. Then we have a condemned kitchen. When you live here, pass there and see where food is cooked for your kids, for your daughters. Then we have 1 dining hall. It is okay. It only requires to be maybe refurbished. We appreciate our area MP to have begun for us an administration block. We really pray for that block to get finished, because when it is over, at least we shall be better off, because there is a library in, we have a staff room in, we have offices there. So we really pray for our LAFP who was supposed to come. We are waiting, but if he doesn't come, those who are here, please go and tell him that we really appreciate that effort. And we request that he continue supporting us. We also appreciate that last year he came here and negatively encouraged us to perform well, and we have performed well. He came here and he was so hard on the teachers. And the teachers told him that we are going to give you results. And the results were given. So please pass that message to him that we really appreciate that he encouraged us. Let him keep on encouraging us. Aendelee kusisitiza kwamba tumpatie results. Si hiyo ndio tunataka.
huyo ni mbunge ambaye tunajivunia kwa sababu ni mbunge mwenye hataji mchezo. Sasa tukiwa hapa hatuchezi, tunatakana tumpatie results. Na hiyo ndio tunatakana, tunatafuta kumpatia. Ukienda umwambie sisi tuko tayari kumpatia results, yeye akuja atushike tu, atuelekeze tu, akuje tu atuongoze na tutampatia results. This school we have around 10 support staff, those that are employed by the school. I have 5 more casual workers. These casual workers are parents of this school. I applied that method to assist the parents of this school, those who are not able to pay fees, to come and work on this farm. Nikifika Miluki hapa, niliona shamba kubwa yenye sijawahi ona. When I was in Alondo Girls, I had only 4 acres. It was a school on 4 acres. I was in Kisumu Renu Girls, that school is on 3-acre land. Nikikuja hapa, I was very much surprised that even nyoka ndio zimekuwa hapa tu, nalala hapa tu. So I was very much impressed with the land. We have space, and therefore I decided, now how do I assist parents? That is why I decided to get 5 parents to come and work as casual. And namlipa 100 anaenda naye nyumbani per day, na 100 anaiweka kwa fisi ya mtoto. Hiyo ndio nimejaribu. Kuna shida hapa, shida kubwa sana ya fisi. Na ndio maana nimefanya hivyo. Kuna wengi ambao hawajiwezi. Ninashukuru mbunge na MCA kwa kusaidia through bursaries. Ukifika huko, ambia mbunge, ambia MCA, we are very grateful. But we require more because these girls, majority of them have problems, especially in paying fees. Now fees, wazazi, I encourage you to pay in kind. Nilikuja hapa nikapata hiyo system. Kwamba mnaleta mahindi, mnaleta maharagwe, mnaleta kuni, hiyo ni sawa sawa. Na nitakubali. But there is one thing that used to happen, which I wasn't happy with. Kulikuwa na biashara inaendelea hapa. Na vile niliingia, I just wanted to streamline. Niwache hiyo biashara, tujenge shule. Sawa sawa. Nisitaki biashara hapa. Kama unakuja na mahindi, najua wewe ujiwezi. Lakini mara nyingi wale ambao walikuwa wanaleta mahindi ni wale wanajiweza, wanaenda wananunua na wanaleta. Mimi nataka yenye umevuna kwa sababu huwezi nunua. Vuna alafu lete ulipe fees. Sawa sawa. Msidhani kwamba madam ni mkali. Mimi ni mtu mzuri sana. Na siwezi jisifu, najisifu kwa ukweli. Ha? Ukiwa na mahindi, kitu ingine, sisi hapa tunataka kujenga those semi permanent houses, ni classrooms. We shall bring them down. Kwa hivyo kama uko na matofali suulete, tutajengea. Kama uko na mawe suulete, na tunahesabu fees. I want to make it easier for you to educate your children. Kwa hivyo right now what I'm saying is we are going to harvest. There are those students who have about 15,000 as balances. Nawaambia mkiharvest wale ambao wako na 15,000 and above, leteni mahindi. The moment you harvest, leta mahindi. Sawa sawa. Najua maharagwe hatukuvuna, tutanunua. And again, we can, if you are able to pay money because I have to buy even sugar. I have to buy beans because we don't have beans. Sawa sawa? Wacha tusikizane hivyo ili tuendeleze shule yetu vizuri.
sitamchosha na mengi, labda mengi nitawachia halmashauri ya shule waongee, lakini mimi nimekuja hapa and I'm asking you parents that let's assist each other and let's build Miluki to be a Lugulu of Bumula. Nyinyi mkiangalia Bumula constituency, mbunge angekuwa hapa ningemwambia, when you look at Bumula constituency, this is among the best schools, girls' schools, that we need to support. It is a county school. A county day and body. Sasa, saa zingine watu walikuwa nasema ati Miluki hawataki body, hawataki day. This is a county day and body. Kwa hivyo, whether day or body, leta watoto na tufanye Miluki to be one of the best in Bumula constituency. Na tunahakikishia mbunge kwamba in the few years to come, we are going to change this Miluki. And I want your support. I require the support of you parents. I require the hard work of these girls. And the girls are not really, I can't say they are not bad. They are very good. They are very good in discipline. They are not bad. I've not got cases that I can report kwamba walikuwa wameonyesha nidhamu mbaya. Ni watoto wazuri na tukiendelea hivi tutaungana mikono na tutaonyesha wazazi kwamba hii ndio shule yao na ndio shule ya kutamaniwa. Kwa hiyo machache nitawaalika KCB mimba. Lakini haijatuambia kwamba tumweke hata kama hawezi kukaa kwa shule. Sasa tulitaka tujadiliane kama wazazi. Msichana akiwa na mimba, tunaomba kwamba tunaweza mrelease at the fourth month. The fourth month. Because sometimes it comes with the stigma. When the girl is with others, anakuwa stigmatized. Hawezi akakaa vizuri kwa darasa, hawezi akaconcentrate. Kwa hivyo wazazi, natakana tukubaliane, nikitoa mtoto aenda apumzike, sio kwamba nimemfukuza, ameenda akae, akizaa, atarudi. La pili, kuna wale ambao wanatoa mimba. Ikiwa serikali imesema wacha mtoto azae, wewe ukitoa mimba, si wewe ni mhalifu? Kwa hivyo yule anatoa mimba, nimesema peupe, sitaendelea naye kwa hii shule. Ukitoa mimba unaenda nyumbani. Mimi ni mwalimu wa dini na historia. Basi asante. Asante sana. These are our guests, our dear students, wanafunzi, wazazi, wapendwa. Halmashauri ya shule tuko na board members na PTA, walimu who are the engine of this school, wakiongozwa na madam principal, our leaders, the area chief, tuko pengine ni wata admin. God is good. And all the time. Thank you. Mimi kwa majina, no, kwa jina. Let me correct that. My name, ama wanafunzo nasema kwa jina, sio kwa majina. You say, my name is.
not my names are. So my name is Eric Wafula Wanyonyi. Na vile mumeambiwa na my friend the chief na madam principal, mimi sijui niseme ndiye nalinda madam ama yeye ndiye analinda mimi. Nani analinda mwingine? Ama enye niyo mulinda angefeta? Yee, ngapukara horita? Yee, ni kweli. So mimi naweza kuongea mambo mengi sana, lakini sina wakati. Why should I say so? Because mimi nimekuwa mwalimu. Nimekuwa mwalimu, nilifunza Rukuru Girls, nikafunza Kibabi, nikafunza Sikusi, nikafunza shule zingine kwa Machakos. Actually, when you look at my background academically, I have something in teaching. My diploma, my degree, teaching. Maybe the other one or two degree in a fuata ya mambo ingine. So I can talk about education very well. Mimi nimefanya kazi ya administration sana. Mimi nimekuwa chief. And that was the first chief to be with a degree in Kenya by Michuki alichukua kuwa DO. Najua Michuki kuchukua sio rahisi. So nimekuwa DO, nimekuwa DC, nimekuwa county commissioner. So naweza ongea anything on that. The third line, mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. So wasa siniko mulia, niko sesimbulia. Niko mufila, niko fila, niko nabiramu. So I can advise very well from the parent perspective. Because huyu madam ambao mnamuona huyu, sisi pia nasema tuko na watoto sita na tumelea watoto. Na yeye ile njia amepitia kulea watoto wetu ambao tumesema wamefaulu. Because kwa wale ambao tano, ni mmoja tu amepata pengine tuseme grade ya B+. Lakini wengi wengine wamepitia shule mzuri. Kwa pengine nimekuwa mwana a parent in Imang High School. Nimekuwa parent Boy Girls Eldoret. Nimekuwa parent Babi High School. Nimekuwa parent St. Bridget's Itali. Nimekuwa parent Kamsinga. So yule nasema naweza kuongea anything kuhusu hayo. So wanafunzi, basi ya Sunday naweza kaa bado. Asante sana. These are our guests, our dear students, wanafunzi, wazazi, wapendwa. Halmashauri ya shule, tuko na board members, PTA.
walimu who are the engine of this school wakiongozwa na madam principal, our leaders, the area chief, tuko pengine ni wata admi. God is good and all the time. Thank you. Mimi kwa majina, no, kwa jina. Let me correct that. My name, ama wanafunzi unasema kwa jina, sio kwa majina. You say, my name is, not my names are. So my name is Eric Wafula Wanyonyi. Na vile mumeambiwa na my friend, the chief, Madam Principal, mimi, sijui niseme ndiye nalinda madam ama yeye ndiye analinda mimi. Nani analinda mwingine? Amai, nani yomulinda ngefeta? Eh, kabukara horita? Ni kweli. So mimi naweza kuongea mambo mengi sana lakini sina wakati. Why should I say so? Because mimi nimekuwa mwalimu. Nilikuwa mwalimu, nilifunza Gulu Girls, nikafunza Kibabi, nikafunza Sikusi, nikafunza shule zingine kwa Machakos. Actually, when you look at my background academically, I have something in teaching. My diploma, my degree, teaching. Maybe the other one or two degree in a fuata ya mambo ingine. So I can talk about education very well. Mimi nimefanya kazi ya administration sana. Mimi nimekuwa chief. And that was the first chief to be with a degree in Kenya by Michuki alichukua kuwa DO. Najua Michuki kuchukua sio rahisi. So nimekuwa DO, nimekuwa DC, nimekuwa county commissioner. So naweza ongea anything on that. At that line, mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. So wazazi niko mulia, niko sesimbulia. Niko mufila, niko fila, niko nabiramu. So I can advise very well from the parent perspective. Because huyu madam ambao mnamuona huyu, sisi pia nasema tuko na watoto sita na tumelea watoto. Na yeye ile njia amepitia kulea watoto wetu ambao tumesema wamefaulu. Because kwa wale ambao tano, ni mmoja tu amepata pengine tuseme grade ya B+. Lakini wengi wengine wamepitia shule nzuri. Nimekuwa pengine nimekuwa mwana a parent in Imang High School. Nimekuwa parent Boy Girls Eldoret. Nimekuwa parent Babi High School. Nimekuwa parent St. Bridget's Itali. Nimekuwa parent Kamsinga. So, yule nasema naweza kuongea anything kuhusu hayo. So wanafunzi, waeleza sahihi yenye tunasema ni ukweli.
huyu mama amekuwa mkali sana kwa hao watoto wangu nyumbani. Hata mimi nimekuwa nje, kwa sababu ukiwa DC unatembea Kenya yote. Sebe change kota lakini yuniyo msiaba na basi. Walaba na basi saba pembele si angata. Hata walumanga walipaa pomula hii. Luka libasi mesese. Lakini niye ulumura fusana. And that is how they have succeeded. Sika wako langa wasibu kwa kidogo. So, basasi na kwenye haba na bada masakside wakumale lehulaji. Wakumale lehulaji. Nikaongea kwa wazazi, kwa wanafunzi na pia kwa walimu. Time I not allowed. Because I'm a public figure. Ile station imekuwa mwisho ni Nakuru Town. Imekuwa DC Nakuru Town. Na huko nilikuwa naenda kuongelesha wanafunzi wa Nakuru High School, Nakuru Girls. Hata usatema kanivai nikaongea wanafunzi wa Sancho. No kumanyiku. Pasasi, usomi nilolu fungo wesi varasi. Usomi. What we are doing now, kama kwaleka hundwa ndika chifu na abola, basa sinobe kani. Ifuye wanabakula angachisikuli nchwa na makulo mecho, mbomu sasi. Ochayo, wepangile because of this. These are our future leaders, but who invest in this. Our future lies in this. Baba, anabano masazi, so manya makamena. Out of them, that is where we were. That is where these teachers were. This group got na kaa kama hawa. Lakini, ibi indubi ibi kolomu anakaa kola kulaji. Kila mtu ako na role. Mzazi uko na role. Wanafunzi wako na role. Teachers wako na role. Support and staff wako na role. Principals wako na role. Chief wako na role. If we played all those roles properly, all of us, coordinatively, the school year fee ni nyale hapa la mulaisa. I was telling my wife, the principal, you are going to a school where probably you will get challenges there. Because amekuwa Nyanza, kasema akuje. You have challenges there. And I thank one of the parents there. Raised a question, but people did not see the meaning. When he asked about what are the financial status of this school, pengine hii school iko kwa red, iko in blue, iko in black, but I saw some people reacting differently. But that question was very, very important. That is probably when you will say, utaambia wazazi, nataka tufanye project fly. If I were you, the principal, or one of the teachers, I would have given an answer. You may say, you don't need to mention figures, but you will have said, this school is in blue, it is in red, or it is in white. Never says. Nemwele ewe, mukholasi. Yeah. But you know, if that question was not answered, we also need auditors of the school to tell us how the school is performing. Next time you ask about this parent, we never says, mukholake project to fly. Maybe they will say the school is in a very good status. Hey. No. Basasi, bakuerusie. If I want to give myself an example. Mama, you know, na chakupa na baba alimu kamsingi. Ama mohi girls, wacha niite mama. Tunamita prisma. Mimi niite mama. Yaba, kaa saba angeze jisenti. Kaa mtula lusimu. Jehoje kaa msinga huwa na baba alimu. Olikone ndesindu mbeho.
je bonde baba alivu. Sababu unajua misisi tunafanya kazi ya serikali kama DC. Au seritoti, kwa nini nitoe pesa na mwalimu analipa mshahara ya serikali? Mwalimu si analipa pesa, nitoe pesa ya nini? Wacha mwalimu afunze. What time we quarrel with her? Baka akachukua ng'ombe yangu akauza kwa nguvu, sababu alikuwa anaenda kumotivate mwalimu. Na mimi nimeona tuli succeed kwa sababu ya hiyo. Every school alikuwa anaenda, zile nimehesabu, the worst was Mangu High School. Na baby inasema, si Mangu High School ni shule kubwa sana. Kwa nini oche umodifendi baba alimu? Niko basa ya sababu kubwa wala bali muno kulipa elefu ndala. Elefu yeye yo motivation was very high. Very high. Kulipa kisiri kichele fuchirano kumi fuchanga. Mano no kolorwe na chaka anone bali mbano. Abano, these are the engine. Kwa maths, kwa physics. My boy had a problem. Mathematics at Kamsinga. But that boy just came up and scored an A because abani. Wati na mwalimu hono, mubu olera huli. Ola gori, abala reise fulusimu, falako sindu, ukudia falako. We are not priping them, basas. That's not pripe. But yengila, iya huyeta. Ata nolina endo mkana okuli na wepana mtu mwoho. Iwa kulanga anga huli. House girls. You always, na wenye mkana wamenyevula motivate. Nunusazi, I have a lot here to talk. Probably next time, I'll be a guest speaker, I'll say. But I'm not a guest speaker today. I'll say. Wasa asi our role, you has to protect protection ya bana bano kwa kwenda ambapo na mapamo no Bungoma is in red. Bungoma is in red. Yeah. Hapa nikomea hapo. That's a public opinion, but let me finish madam. I will summarize hanyo le time. Basa asikweru siye, simebaba. To our students, I want to leave you with this slogan. I left them with this slogan. You know, we always say, the roots of education are bitter, but the fruits are very sweet. Sahi mnaona ni ugumu. Soon, nyinyi ndio mtakuwa huku. Ama nyinyi ndio mtakuwa DC ya kesho, na wabunge. Daughters. Bila hawa wanafanya kazi kusaidia nyinyi kuwa na kusoma. I want you to repeat this slogan. And the thing is the book. I want you to repeat that in chorus. The book is the thing and the thing is the book. Can you say that? The book is the thing and the thing is the book. Again? The book is the thing and the thing. So all the time, have the book. Kila wakati, kuwa na kitabu. The book is the thing and the thing is the book. Nothing else, don't think about your boyfriend. Don't think about any other. Now your friend is the book. That is the slogan I want to leave with our girls here. You'll have it one time. In the future, ukiwa mbunge, ukiwa mwalimu, ukiwa DC, ukiwa chief, utasema yule DC anaitwa Eric Kiwanyonyi aliniambia his slogan. I go to Nairobi, I get students in the University of Nairobi, wanaambia, huyo ndio wa hiyo slogan, kwamba the book is the thing and the thing is the book. And it's the book has made
graduate mimi niko Nairobi University. Thank you so much. Asante sana. Kama mzazi unajua unajinyima. Wanafunzi au wazazi wanajinyima. Kuna wale ambao wangenunua nyama lakini hawajanunua nyama, wamekuletea karo ama wamekulipia karo. Kuna wale ambao wanatembea miguu chini, hawana viatu kwa sababu wanataka wewe usome. Kuna wale ambao wanajinyima hata nguo ya kusafiri, wanakuja kukulipia wewe karo ili ukaweze siku moja ukaweze kubadilisha title yako. Mara na jambo lingine, kuna kitu inaitwa motivation. Kuambia tu mwalimu asante ama kuambia shule asante. Jinsi tulivyoketi tukaona ni vyema tuweze kuambia shule yetu kwa jumla asante. Na diposa tukasema kila mzazi akaweze kulipa shilingi 1,000 ya motivation. Kuambia tu asante kwa sababu kuna yale mengi ambayo yanaendelea hapa. Mesikia kuna support net staffs, kuna wale ambao wafanyikazi ambao ni wa kila siku, wanalipwa kila siku, kila siku, kila siku. Na hiyo bote inaiko kwa zile pesa za zenye serikali inaleta. Sisi ndio tunaweza fanya ili mwalimu akaweze ku maintain. So tafadhali, unajua leo unaweza kuwa umekuja umebeba mkate kubwa. Leo unaweza kuja umebeba chips. Leo umebeba soda. Lakini kikuja kwa motivation, unaambia mwalimu nitaleta. Tunaelewana. Ninaomba ya kwamba wazazi tuweze kuzingatia ili tuone ya kwamba tunaendelea mbele vizuri. Kuna voted ingine inaitwa remedial. Umesikia mwalimu DOS akisema akitoa timetable vile masomo hapa inaanza. Waliweza kuimprove ni kuweza kujitolea ili wakaweze kuanza saa 10:30 hadi saa 4 ya usiku, na hayo yote ni ya kujitolea. Ndio sababu tukasema ya kwamba remedial ni shilingi 1,000. Najua hapa wazazi wengi wenu mko wazazi kwa shule zingine. Ukienda kule kama Cardinal Dunga, remedial wanalipa ngapi? Hiyo shilingi 1,000 uweze kuilipa ili walimu wetu wakaweze kuendelea vizuri. Last time wakati kulikuwa na academic day, unfortunately sikukuwa karibu kwa nimeenda Nairobi, lakini mke wangu akakuja. Na nilikuwa nimemwambia jambo moja. Nataka watoto walikuja shuleni kusoma. Na ninaomba kama wazazi wanakubali, watoto wahakikishe wamenyoa nywele yote. The boundaries that you need to set. So each and every student please aim higher. Nasi kama wazazi sisi tunawakilisha vizuri. So mumeona hapa wakilishi wenu. Ili ikaweze kusaidia pesa zenye wangekuwa wananunua mboga, sasa hizo pesa wanafanyia kitu kingine. Ninataka nishukuru sana. Nawe kama mzazi tafadhali zingatia nafasi yako ili uhakikishe ya kwamba mambo yote vile inavyosemwa iko sawa. Mtoto wa kupita mtihani akose, akue na mwalimu akose mwalimu anajituma. Lakini mwana wali atropa na uja huru shula mwalimu chimoni. You are not doing justice to that teacher because ni wako tu peke yako hiyo class. Ningependa kuwaomba wanafunzi, saizi ni wakati wenu, and the only time you are taught before you face the test, it's only while in school. Si kweli? It's vice versa ukitoka nje to face the real life. Where are the form fours? In the community, you face the test to teach you a lesson. But in school, you are given a lesson to face the test. The lesson comes before the test. But in real life, you'll face the test that will teach you a lesson. Getting married is your own choice. Nobody has never been forced in marriage. Ilikuwa wakati wa babu zetu na iliishi. Saizi kuna mtoto analazimishwa kwa ndoa?
ni wewe mwenyewe utachukua vitabu, baki na sanduku badala ya kwenda nyumbani. Kefo anachukuliwa na mwingine, wacha nimchukue mapema. That's the problems you are going to inherit. Just take your time, vile mwingine alisema, tunda nzuri huliwa kama limeiva. Si ukweli? Tunda mbichi lina shida zake. Very bitter. Unakula kama umekunja uso. And you don't feel the taste of that fruit. Leo duniani inaelekea. But you have full life to live. Self, the good life. Kwa haya machache, wakitati cha nne, mkuwe na wakati mzuri. Ni mmoja wa board members wa shule hii. My first observation is, leo wazazi wetu mmekuja kwa wingi. Jipigie makofi. Si nzuri. It will take you and me to improve our own environment for these girls. And to our girls, as I summarize, wameambiwa mambo mengi tu. One of them being kufanya vizuri. Tuko katika era yenye ni ngumu kidogo, unaweza potoshwa. But I want to speak as a parent. Good grades, good life, riches, fame, a good name. They are not sexually transmitted. You work for them. Sijui kama mmenipata hiyo. None of those things can be transmitted because of any illicit relationship you may want to engage in. Trust your teachers. Watawasaidia. Even as we ask our teachers, jaribu sana kuwaelewa wateja wenu. Wengine ni wakujikokota, waelewe. Wengine wana kasoro zao za nyumbani, waelewe. Wasaidie someday. It is a legacy you are building. Watajenga jina lako na wajenge jina zao pia. Thank you so much. My business, because I'm always here, looking at the affairs of the school, and the principal keeps updating me on everything that goes on. We have two fundamental problems. One, the infrastructure that we need to work the journey together. Remember, next year we don't have form one. So we are going to have form two, three, and four. So the enrollment is likely going to go down because we don't have form one. So we need to up our game as parents to continue sustaining and supporting these students. And then number two, we are transitioning into CBC. Now we have three pathways for CBC. We have STEM, we have sports and performing arts, and then we have humanities. We need to position ourselves as one in two of those tracks, of those three tracks. Now, when we talk about STEM, hawa ni wanasayansi na hesabu. There's a lot that needs to happen in preparation for the CBC. So we need to equip those classrooms, the laboratories accordingly. We need to renovate those classrooms or do something in terms of improving the facilities. So, and then in terms of sports, we also need, you have just seen our girls here performing lots of gymnastics. Those are the talents that we want to nurture. And they require some specialized facilities within the school to enable them to move forward. So even as Mheshimiwa, we are still expecting Mheshimiwa, we are going to engage him, and we are going to engage all stakeholders, but particularly the parents, so that we support one another to ensure that we move in that direction. Number three,
And the last one, we have our teachers. Last year, we had set a target of 5.5. They achieved 5.9. Since the results came out, we have not given them quality grades, a reward for quality grades. Now we say today, being the AGM, it is the opportune time that we motivate them, we give them those rewards. So as a board and the management of the school, we have something for the teachers. But we want the parents to also up the game, to contribute towards the same kitty, so that the teachers can get something a little better, especially now that they are preparing our girls, the candidate class, and the other students towards the KCSE exam. So this is the best time, because we only have about three months to prepare our girls. So if we motivate them now, it is the best time that they can give the best. I happen to come from around, so when they talk about 4:30 and 10, when they ring the bell, I can hear from my house. So, and I meet some of them, later they get at around 9:30, 10 when they are going home. These are very committed teachers. So at this point, members and parents, I would like us to contribute something towards motivation of our teachers. Hapa vitu kadhaa. Tumeona hiyo building at the gate, mbunge
Odinga anaendelea kuchenga, na hiyo ndio kitu ametuwekea hapa the Hall of Sport World, ili iwe mfano ya kwamba yeye ni kiongozi wa maendeleo kwa maendeleo. Basi mwezi mlipa ange school fees, lakini kumwaka kuno mbunga akurelera nane chelefu 292 mupira kwa chinda asa angalile kweli malo mbunga adele kisilingi chino kubela kuyeta babana befwe bano none se diswa nembare baba sasa kaba mupunga adele chelefu 299 chelefu 292 efwe nga basa sikulakola sina nyakutile sikuli njini kama wasijana urembo ukue mulemafu ukue mrefu mafuta yako nikita nisanyungesa hapa ili atuongareshe aromani okwa kwa hinanga nono uika ze wageni wengine ambao mko hapa waalikwa, halmashauri ya shule, principal wetu na wazazi, ninyi ambassador nano mzima ndio hali huwa lino barandoma muda huu. Mimi ni mwakilishi wenu, I sit on the county education board on your behalf kama wazazi na wanafunzi ambao kwa hapa. Kwa hivyo najua mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika shule hizi. Ningependa kuanza na kuambia kwamba mko na principal mzuri sana. Senior principal huyu ni mzuri sana. Mambo onega na hali. Sabe changane kama kwa kama vita. Mpila kwa chimbi ya. Mpila kwa chimbi. Senior principal, God bless you so much. Madam Wino, ali omundu li very honest. Wanduwa kalisa venya angaba, anduwa li very sincere and honest. Lakini, si kuli, sino you are blessed to have this lady. Trust me. You are really blessed to have this woman. This woman who fears God. Na mtu mwaminifu kuwa kwa shule. Pesa zenu hazitapotea. Watoto wenu watafaulu. These children will succeed. Sawa sawa? Sasa, mimi nimekuja kuongelesha kwa muda ambao Mungu atakupali. Na mtafurahi. I am telling you the truth. Mnaelewa hii maneno? Hawa watoto ambao tunaongelea tunasema ni wasichana. Leo tunasema tu ni students, wanafunzi, wanafunzi. Let me tell you something, yenye pengine mtaki kusikia. Abano in the next 5 years, baha sivewa bantu. In the next 10 years, these people will be people's wives. No, actually, the truth is this. Kakuika alana, no? No, we never had a mere town. We never had 500 or 400. We never had a town in the future, 500. If we are not very careful and we fail these children, can you imagine? Hello? Maisha. What
watu wanalia hapo wanasema tu oh fulani mnunuzi mna amani wewe nani ole ah yani James one numbers abirias you don't have value if you have value people will look for your number you don't know them wewe uri na sababu wewe sio jana huko na kuacha kunyasa there's no food in your house get yours they are coming because there is something let me tell you young girls let me tell you this as a father I am a father of big children kuna wasichana aina mbili kwa hii dunia kuna wasichana wenye wa mtu akimtongoza anamwambia madam choose you want to eat choose chicken and kuna mtu matumbo fried chicken leta na soda baridi na pilipili kwa mbali kama unatamana kama unatamana hiyo ndio utaumia wanapiga tu kwa kiosko wanasema timba kama wangu wenye kufunga wamo bali wamwongea zile supu they will not respect you utakuwa mwoleka kwa boma yenye watu wako wa maana maana kwa hiyo boma kama kuna sherehe wewe ndio wanakuja wanakuambia supu uli mbani na kama itimba ndio wale mbani uwe karibu mbani uone na mbani kama itimba wewe ndio utaenda kubeba maji. It is so bad to be poor. It is so bad. Kwa mkutano kama hii kama wewe ni maskini, ukinua mkono hata kama uko na point, unaona? Rushiane nguli. Kweli walikuwa kuna nani hapa kwa mecha KBC wewe kwa mecha KBC no. Bali mecha KBC. Bali karash. Bali una point. Baba mimi nitamana. Baba mwalimu ile kule. Oh. Sasa we are putting value on you. Let me tell you, me am a married man and my wife is a senior person in this country. Sasa huyu mama siku moja tukakosana. Wao watu wanakosana kwa boma. Ndio. Tukakosana shetani akakuja na kasini yake na watu wa kitambo wakuunga mosbara banda harima. Ndio kama lirima. Ndio. Na maana huko hazino no mupanyo. Kana mazuri njoo anenye kumupane roho mtakatifu kecha nende kanzo nekambolali kumbuka payslip ya huyu mama kitanda unawalia ni alinunua kumbuka wewe hii nyumba mattress ni mama amenunua nendile za mwana nendile mwana nende kwa jemi bala dadi dadi ukichamba mama kama huyo sweni unapotesa. Mama ingawe alabenia niyo kutima niye ndo bewa kutima akumona sana stadi uchinga yako kwa hii boma hii lakini ino gari nende damana ta omzeja hupa onu jenje na ofkabu usikome kejari imba kwa ya kwanza diyo nikuya wanta mweni wewe Yesu nimebaki nawe halo sasa wazazi kama tunataka watoto wetu hii katika ndo weka damana damana hii ya elimu kwa matoto kwa maisha ya watoto hello discipline is so important wakati kuna huko discipline hapo unyelewa jana bado hapo hapo discipline hello wakue watoto ambao wanaweza kuwa wa dhamana kwa family because
mzuri. Mtoto afaulu. Akifaulu is very good. This is truth. Watu wakikuja kwa mlango wakikuuliza, unashangaa. Yaani hata mtu ametaka kulipa bwana yako pesa alifanyia kazi. Lakini karibu sana jamaa yule aliyametoka. Sikia kujua na kumshika. Unaelewa bwana? Sema tabana. Very important. Very important. One of them. Wow. I paid fees in very expensive schools and colleges. Nilipia watoto sana kwa university. Hey, nikilia. I didn't invest a lot. Kuna utamu. Baba yangu wameishi Chesamis. Na ijambo bwana. Akaja fulani anaenda hili kama kwa. Yaani, kama ukienda na ndio kwa mimi Chesamis mwito. Wewe ni hapa ndio Chesamis wasengea. Ya wasengeo. Na kuzo na kanga na kanga kwa Chesamis wasengeo, Chesamis mmoja Chesamis wako. Yaani kila mtu lazima kumsalimie. And let me give you a story. I told you people identify with greatness, including your own parents. Hello. Nataka tuweze kupigia support staff wetu makofi, support staff. Wale watu ambao wanafanya kazi kwa shule wakisaidiana na walimu wetu. Tuwapigie makofi. Shangwe, shangwe, shangwe. A better one, better one, better one. Nataka mwakilishi wao akuje, alafu nikaweze kumbariki, nimbariki aweze kubariki wengine. Mumefanya kazi nzuri sana katika shule hii. Yes. Alafu kuna wale walimu ambao wamefanya grades zetu, wameimprove katika kwa grades. Hello? The teaching staff. Nataka tu kwa mpige makofi wakati mwakilishi wao anakuja kuweza kupokea zawadi ya wao walimu. Okay, nimesema kuna teaching staff ambaye ni basic. Tupige makofi na vigelegele wakati hao wanakuja. Thank you so much. Wakati huu tuakuja mbele zako tukijaa shukrani na sifa kwa uongozi wako mwema kufika katimati ya mkutano huu. Ninaomba neema ya safari juu ya wageni wetu na wazazi kwamba watasafiri katika gari la neema. Wanafunzi watakaobaki hapa pamoja na walimu, tunazidi kuomba kwamba neema yako itazidi kutufunika na kuweza kupigania sehemu hii ya kuweza kufikia kila ambacho tunangojea kupata. Asante kwa ajili ya chakula kimbele yetu. Naomba kwamba kuweza kukibariki ili tunapokipata tukapata nguvu ya kutumikia vema. Kwa Yesu Kristo ninaomba. Tumekuja kuzitoa.